Galare kumtua. Ndugu mapadiri wote mliopo hapa wakisindikizwa na ndugu Gosbert Mrambia, ndugu Juma, ndugu Padiri Misunza na wengine wote mliopo hapa, viongozi wote wa serikali mliopo hapa, akiwepo mtendaji wa kata ya Ihanu, mheshimiwa diwani wa kata ya Ihanu, mheshimiwa ndugu Michael Kiriwa, anachapa kazi kweli. Ndugu mwalimu wangu na mratibu wa miradi ya RDO, ndugu bwana Fide Filipatari, mmekuwa ni wadau wakubwa katika wilaya ya Mfindi kwa kutuwezesha maji ya mradi wa RDO. Niseme Mungu awabariki kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Asalamu alaykum. Amina. Ndugu zangu, nichukue fursa hii muhimu sana, mimi kama rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kumpongeza kweli ndugu Duma katika maendeleo ambayo amekuwa akiyaleta katika vigango hivi. Ibwanzi hoye. Hoye. Sikuwahi kufikiria kwamba Ibwanzi itajengwa parokia. Na ninafikiri kiukweli tumetazama kwa jicho la pekee na tuipokee kwa mikono miwili. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Wako watu walifikiri hatutaweza, lakini tumeweza. Amina. Na Padiri Mrambia amekuja Ibwanzi. Na tunakukaribisha sana. Ibwanzi oye. Oye. Ndugu baba Duma, mmekuwa mkiliombea taifa hili pamoja na mapadiri wote mlioko hapa. Mmekuwa mkiliombea kweli taifa hili kuwa na amani. Na ninataka niwahakikishie, amani itakuwepo mwanzo mpaka mwisho.